It's about to go down. Aunye, umeona wajakoya? Ako wapi? Ni yule jamaa wa mabangi. Gai. Wajakoya. I mean akitoa manifesto. Kwa hivyo we shall export makende ya fisi? Ah, mudaru what you get me see. Hey! Dog meat. Wait, did I hear you? Dog meat. Pamoja na fisi. Sasa niko fiti. Sio wewe. Kwanza! Huyu jamaa sio yako na shida gani? Kichwa imeharibika. Allah. Anaongea tu mambo ya banki. We shall legalize weed. Asubuhi bangi. Saa 6 bangi. Punguzeni bangi. Wewe ndio unavuta bangi tu. Na nitavuta zaidi. Na yeye ndiye atakuwa chairman wa bangi committee. Hiyo ni ndoto ya mchana na ulevi. Fisi. Fisi 1000 wanaume wako na makende 2000. Kende moja ni karibu milioni 6. Unajua unacheka kwa nini? Hii ni maajabu. Kunyonga watu. Baadaye tutawanyonga. Ndio tukinyonga karibu watu 10 watu 20 Kenya itakuwa sawa. Sijui amekula nini. What he has eaten nobody knows. Ametishia wanasiasa mpaka wameanza kuokoka. In fact I go to church. Na sisi tunataka tuwanyonga, tutanyonga nani sasa? Na sasa ukiwanyonga utawazika wapi na venye ni wengi? Huko Uingereza nimechimba makaburi. Mwenye amepanisha bei ya chakula ukiingia utamfanyia nini? Najua kwamba profesa akichukua mamlaka yeye ndiye atakuwa kwanza kupelekwa mahakamani. Na kama hata nyongwa Mungu amsaidie. Watu wanateseka sana. Unga ndio hiyo imefika 200 na. When the time for hanging comes, I will hang those ones when the laws are there. Soya hiyo sauti. Soya hiyo sauti. Soya hiyo sauti.